Habari utaki interview kwenye radio. Sababu ilikuwa ni nini mzee? Kila kitu, hata kama kuna kitu kina una haki, ukikurupuka tu kuongea na zaki yako usipate. So lazima uangalie kuna kipindi fulani cha kuongea na mashabiki, kipindi fulani songe. Wakikusikiliza kila siku wewe tu hata kuna time itafika utakuwa kuna haki yako kuongea utaonekana ni muongo. Sasa uone kila siku hiyo. So lazima utengeneze muda fulani wa kuongea na wananchi wako. Yeah. Haikuwa kufika time hivi unaiona story kwenye gazeti hivi unatamani ujibu lakini unaamua tu kaikimya. Inafika sana. Kuna time inafika paka mimi mamangu ananiambia Diamond kaa kimya. Mimi mamangu ananitaga kichwa, anaweka kichwa kaa kimya usisi. Yaani natamaniki kabisa ni labda nifanye interview hivi au nini inaniuma na kuwa lakini ananiambia you just calm down. Yeah. Okay. Inatokea sana. Nakumbuka siku ya kwanza kutolewa kwenye gazeti. Du, alafu story yenyewe sasa. Kutoka ndani siku hiyo nimekaa ndani tu. Wewe hivi vitu vimewekwa ku disturb kikazi hivi labda. Sana. Labda ukafika sehemu hivi watu wakaona huyu jamaa naye. Uzuri ni kwamba tu mashabiki wameke kuniamini sana. Wananiamini sana, wanajua kabisa vikiandikwa vizuri unajua kabisa vizuri kwa ni vya damu. Vikiandikwa kwa tofauti unajua kabisa hii mtu katengenezea kwa sababu vitu vinavyoandikwa vingine na mimi viko tofauti kabisa. Havijai kutokea watu wakanichukua tofauti lakini vikitokea tu vinakuwa vinaniumiza sana. Vinaniumiza sana na kitu ambacho kinakuwa nakipenda kwa mashabiki wangu ama kila kikitokea kitu kibaya ndo wanazidi kunikubali yanaona kabisa kama story gani ambayo imekuumiza sana. Kuna story moja inaandikwa kuhusu na mama yangu. Nisikia vibaya sana nikaona kabisa kama da jamaa anavofikia sasa anakuwa anashindwa kumheshimu hata mama yangu mzazi. Sasa wanaandika mimi vibaya sisikii vizuri lakini siende kwa mama yangu. Yule ndo alonilea, alonizaa. Sasa ikifika taisi kama mziki wangu namtukanisha na kumdharaulisha. Nilijisikia vibaya sana. Nililia that day. Da. Tupatie hiyo story. Chenda Chema ngoma amefanyia wapi na zungumzia nini? Chenda Chema mara kwanza kabisa nilifanyia UK. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 11 hivi. Na Chenda Chema mimi niliandika nilinyimbo nilimtungia Wema. Nakumbuka kipindi kile kwa Marekani mimi niko UK. Nikawa namuandikia nampigia kwenye simu akatenda rekodi na mwambie bibi sikiliza hii ngoma ninavyoimba na naandika hivi maneno haya na nini. So nilikuwa namwambia kwenye simu anasikiliza hadi voice nikamtumia lakini nikamwambia make sure kwamba isivuje kwa sababu huo ndio utakosa watu. Ni nyimbo fani hivi ambayo nimeandika maneno mtu yote anaweza kumwambia mpenzi wake kwa sababu kuna maneno mengi yanatokea. Waisikilize. Okay, ngoja tusikilize ngoma. Napiga verse chorus kama kawis. Alafu baada ya hapo kuna swali litakuja kutoka kwa Diamond ambalo linahusisha hii ngoma ya Chenda Chema. Ni XXL nipo na Vodacom ambayo inasababisha mpango mzima. Chenda Chema official.